Imagine someone who is in Kenya speaking such nonsense. Imagine tu mtu ako na akili na amenona paka kichwa anaongea kitu kaa hiyo na national television. Ati Kenya hakuna international mujinga. Huyo hata mfai hata msikilize. Yaani kama ni fano Otile na fauji chukie kutoka sasa hii. Kwa sababu ya nini? Unajua sisi tumetoa wanariadha wangapi? Imagine leo Eliud Kipchoge asemia hakuna mwanariadha international kutoka Kenya. Hiyo si ni ufala. Si ni ukweli? Ama Kenya Airways iseme hakuna international airline kutoka Kenya. Hii ndege si ndio na fly paka New York? Yeah. Si ndio? Hii muziki Kenya tunaimba hapa. Wale wa Kenya wako US juu wanatusikizanga, wanatusikizianga nje ya manyumba ya madhako. Eh? Ukijana ni mjinga atafaye kuongea mbele. Hata mnafahamu mzimie hizi mics. Una get? Juana any knowledge. The moment you leave this hapa, ebu soma hapa juu imeandikwa nini? Hapa imeandikwa nini hapa juu? Hii airport. Wachana na hizi mabango. Hii airport ndio nini? Jomo Kenyatta? Kwa hivyo hii ni Jomo Kenyatta local airport. Eh? Wewe ukitoka tu nje, ukishaingia tu ndege ingie tu hivyo. Imeenda nchi nyingine, hiyo ni international. Ijalishi kama umeenda Africa ama umeenda Europe. Hizo ni nchi tu kama hizi. Zote ni za Mungu, ni mchanga iko huko, hakuna kitu ya maana eh. Just because mtu labda hajaenda nchi zingine na unaangalia huko ni kunoma. Hakuna kitu open huko. Huko hakuna mtu anakulaga mtu mwingine mahali nyingine. Wanadamu ni wale wale. Sasa utajipatana, unaona wewe sasa hizo kitoka hapa, uende nchi nyingine. Unakuta hata mtu hiyo nchi anakuongelesha lugha hiyo nchi jua nadhani wewe ni hiyo nchi. Wanadamu ni globally. Na get? Yeah. So ni ujinga tu ya watu wenye ni wako na so much poverty mentality in their brains mpaka ina blind msee kuona future. Una get? Yani wewe umekuwa colonized kwa kichwa yako mpaka wewe hujawahi jikubali na international ni noma unataka kujua. Mimi naona ngami uongea hata Kimasai, si ndio? Mimi naongea Kikisii. Juu siwezi toka roots zangu. Una get? Yeah. I am internationally made from Kenya. You get it? Yeah. So mimi ni mse mwenye nda represent hii dunia from hapa home. Una get? Sijalishi. Mimi nimefanya ngoma na wasa Jamaica. Nimewaleta paka hapa. Wacha na mimi nikienda huko kwao. Mina waita mok, so anafatafute do, kijana ni do ana, so anajaribu kutafutatafutilia pahali, atasukumaika album kake, aone kama atapata tu chingling, aende aunge unga, rojo mahali ya moe, enda mbali ya ni TZ, kurekod TZ, South Africa, hata ni kulipua, nilipua na besta yangu. So, na utu tushu wanaendanga tuwa Dubai kwa kukuimbia, kwa Kenya kwa tuchomu, awache, aone vile, atulia ni mwoneshe game, una get, mimi ndapiga show paka pale O2. Una get? Tapiga show paka pale New York. Tapiga show paka pale Ibiza. Una get? Atulie tu mimi nakujaga pole pole. Mimi imenichukua 10 years kufika pale nimekuwa sasa hivi. Mimi hata kuna watu walikuwa naishi nao in the same house wako believe na hati yangu. Sasa hivi naweza imagine the kind of pain they feel kuona msemo mwenye alikuwa na dharau juu nikwanga na nyamaza. Mali nimefika. Una get? Time will tell. Time will tell. Time will tell. Watulie. Si ulikuwa umeona umemaliza? Sisi ndo tunaanza imagine. Imagine, hata mimi sijafanya ngoma hata more than 1 year. Na ndo nawachokesha hivi saa hii. Ndo nachokesha paka wa TZ kwao. Naenda Eugene wachokeshe huko kwao. Sasa nienda hiyo Nigeria ndo nionyeshe hata wasanii wao ni wadogo, niwachokeshe huko kwao. Una get? Nitoke huko niingie UK, nichokeshe hao wasanii wa UK huko kwao. Una get? Eh, so hii ni tango buga. Hakuna mwingine kama huyu duniani. So buga. So buga umesema umeenda Tanzania umetetemesha dunia huko. Yeah. Hebu tuambie kuna msanii Tanzania unaamini kuwa mko level the same? Hamna. Hamna. Wote wako chini yako. Hamna. Angalia enda fanya research. Hamna. Nimekwambia one bob hapa Tanzania ni ngapi? 20 bob. Ama ni 17 point something. Sawa? So ukikuwa na 1 name hapa unakuwa na pesa ngapi huko? Kuna 17M. So, kama ukikuwa na 10 million, ni pesa ngapi? 200 plus million. Nisiwa almost 200 million ya kwa huko. Ona jo hiyo do unaweza fanya nina huko kwao? Vitu mingi zani. Okay, ni kufunza tena kitu ingine. Nataka leo ni wapatia kile nya, hata wewe ujaifi kile labda. Unajua GDP ni nini? Oh my God. Sasa mzee GDP ya Nairobi, eh? Unaona Nairobi tu hii? Pesa inasakule tu hapa Nairobi, ekonomi yetu ya Nairobi. Imagine Tanzania inchi mzima haiwezi fika. Hiyo nimewaambia leo siri yenye mjaijua. Unaona pesa yenye tu iko Nairobi County. Azin unaona Nairobi County. Ile pesa inatembea hapa. Enda tu, chukua simu yako Google eh. Do inatembea tu Nairobi County.
sio Machakos, usiweke Machakos, na usiweke hizo siju Kajiado na Thika, na hiyo ni Kiambu County. Do inasakile tu Nairobi peke yake. Ni mob kuliko nye inasakile Tanzania inchi yao.